Yes, ni Sosoria. Na leo Friday imeenda tofauti kidogo, imekuja leo na ngo mpya sasa. Leo niko mahali moja hapa inaitwa Ndumberi. Tunasema ni Ndumberi. Sasa unajua tumekuwa na ofrada fulani tumekuwa tukifanya juzi, nimekuwa nikiuliza mzee about mambo yake ya mtoto nini. Ni kama kuji direct, mara anasema yeye si baba mtoto, lakini kwa mtandao inakaa ni yeye ni baba mtoto, baka sura wamefanana. So nikaamua pia mimi leo mpaka nikuja hapa Ndumberi. Ndumberi si mbali na Nairobi, dakika kidogo tu. Nikaingia kwa kachopa, nikaingia mpaka hapa. Sasa niko mahali moja inaitwa Ndumberi na niko na mama Yvonne hapa. Mama Yvonne aje? Poa sana. Kwanza manzee, unajua hata leo nilikuwa nikuwe na KRG hapa. Lakini vile alisikia na kuja Ndumberi akahepa. Si umesikia nikimpigia masimu hapa ananiambia siji mambo ya Ngong Road siji nini, na alikuwa anajua tunafaa kwa hapa leo Friday. Tujue kabisa history ya mtoto ni Yvonne. History ya mtoto ni ukweli ama wewe umepanga na KRG pia mtu ingize kwa sinema? Mimi hakuna kitu tunaweza panga na yeye. Mimi kwanza mimi na KRG ni mafuta hata na maji. Hatupatanangi, hatuwezi patana. Na hii story si kipindi, ni ukweli. Yes. Siwezi cheza na mtoto wangu. Hata kama unaweza cheza na vitu zingine, huwezi cheza na mtoto. Mtoto ni wake. Siwezi danganya. Na sasa unajua jana ametoa madokumenti zake, amepigia watu wake wa shule wenye walisoma na yeye, amepigia mama yake, amepigia rafiki yake walikosoma na yeye tu akasema mpaka tu alikuwa amekuja Nairobi siji walikuwa amekuja siji tu ya shule, akaleta madokumenti na mambo yote, ameleta kila kitu. Wewe unasemaje kuhusu hiyo story? Okay, mimi venye naweza sema, mimi ni mzazi na kama saa hii mtu akuja tena nakimbiza Yvonne ati amefanya kitu, sitachukua mtu nianze kumchapa. Kwanza nitazuia ule mtu kumchapa juu ni mtoto wangu. Yes. Alafu tusofu hiyo baadaye. So hakuna venye mzazi anaweza kubali ati ni ukweli alikuwa. Lazima atetee mtoto wake. Juu hiyo ni mtoto wake. Kwa hivyo hata mimi naweza tetea Yvonne nikijua hata ni ukweli amefanya hiyo kitu. Yes. Yeah. So unasema mama KRG anaweza kuwa anatetea KRG na history yote ndo kwa sababu ni kijana wake. Obviously atamtetea, hata mimi naweza tetea mtoto wangu. Eh. Hey. So hii miaka ya mzee anasema 32. Hii ndio miaka ya mzee, hii ni story. Hiyo ni uongo. Hakuna venye mtoi wa sijui 1992. Yes. 1992 ni mtoi mgani huyu anajua kulent nyumba, anajua kulijilipia nyumba. Sasa na alikuwa na demu ngie juu mimi nikimpata nimpata akiwa na ex. Sasa hiyo nayo huyo mtoi iko ni hata kama 11 years. Kwa hivyo unasema angovita ilianza mapema, wewe ulikuwa number 2, alikuwa na ex already. Nipatakiwa na ex huyo mwenye alikuwa anaitwa Sara, hata nimewapata. Simeona. Huyo Sara? Eh. Na sasa unajua mali tuko hapa, tuko kwa nyumba mali mzee alikuwa anaishi hapa kabisa Ndumberi hapa. Kuna Ndumberi hapa kabisa tuko kwa hiyo nyumba. Na tumeonyeshwa mali mzee alikuwa anaishi na mama Yvonne. Na mali mama Yvonne alimpata na huyo Sara. Na apart from that tumeenda mpaka kwa the shopping center pale Ndumberi shopping center. Tumeonyeshwa mpaka shop ya kina Sara. Na tumeongea pia na jamaa mwenye alikuwa landlord hapa. Umesema huyo ndio? Huyo ni mtoto wa Rad Road. Huyo mwenye tumeongea naye. Yeah. Na ametuambia kabisa wanamjua kajoji. Na walikuwa wanaishi na mama kajoji, sasa allegedly known as KRG. Na sasa ndo wanasema walikuwa wanaishi naye hapa na walikuwa na mahusiano. Huyo ni according to the landlord. Ama si ndiye amesema hivyo? Yeah. So na akasema pia anajua vile anakaa. Tumemwonyesha akasema ndio huyu kabisa. Ni brown, kumuonyesha picha ndio huyo na akakubali. Sasa hii maneno mama Yvonne, nauliza tu. Mama Yvonne, uko na birth certificate ya Yvonne? Sasa suli ko hivi, wakati ile tulikuwa tunavrutana, sikuwa nimechukulia mtoto hii birth, juu hata nikikuja kuzaa mtoto kuna venye tulikuwa tumerusana juu. So mtoto ni mzaa akiwa kwetu. Sasa huyu ndio akaniambia niite mtoto kwao. Hata I remember ilikuwa on Sunday akaniambia niite mtoto kwao, atakuwa akisimamia mtoto kila kitu. Yeah. Mm-hmm. Mimi hata sikuwa najua joke. Si joke die, sasa nilijua mamake na sijai meet mama yake. Yes. Yeah. Huyo ni mtoto wake. So hauna hiyo birth certificate? Mimi sina. Yes. Lakini sasa ni document gani yoyote ya Yvonne uko naye? Mimi saa hii sina document ya azinia Yvonne. Kenye mimi naweza sema ndio hii kitu ikuwe ukweli, yani ionekane. Unajua naweza aenda hata niende ni fake. Yes. Sasa kenye mimi nasema tufanye. Yes. DNA. DNA ndio kila kitu. Hata hapa tukisinda tukitoa huyu atoe zake. DNA ndio naweza sema ukweli. So umesema tufanye DNA ndio ilete hii maneno yote. Yes. So nani yako na ID Yvonne? Yvonne bado hajachukua ID. Basi kwa hivyo hapo kwa ID ndio bado tutajua kama hata ndio tutajua sasa majina pia kabisa. Yeah. Hii sinema imeenda town. We!
Sasa mzee leo, sasa mzee unajua sasa hii hata mimi unajua mali naanza kushukushuku huyo mzee. Kama leo angekuja hapa. Jupia yeye ni mtu mzima. Tungekuja tumemwonyesha hapa kama aseme kama na aseme kama ashaishi hapa na tungekutanisha yeye na huyo landlord wake amwangalie kabisa kabisa wanonoana aseme huyu jamaa kama anamjua. Lakini sasa umeona vile amefanya? Ametupiga chenga. Lakini mimi kama rafiki, mimi rafiki yake na hii show inaitwa Ofrada. Tunafanyaga na yeye. Lakini sasa leo tulikuwa tukuja tufanye hapa Ndumberi pia tukijua like the reality of this story kwa sababu hii story kila mtu anangoja hii story kila mtu anajiuliza ni nani anasema ukweli ni mama Yvonne ni KRG juu sasa wewe ukisema hivi KRG naye anasema hivi KRG akisema hivi wewe unasema hivi sasa unajua sisi pia wengine wenyewe tunafuatana na kwa like sasa hii maneno inaelekea wapi and you know these things is about a kid na mambo ya mtoto unajua ni sensitive sana so mimi naweza taka kuambia hivi kama rafiki ya KRG na pia kama sasa tumejuana na yeye mama Yvonne mtafutia a way to solve his story kama niyo DNA wewe hiyo DNA una suggest fanywe wapi mimi nataka hivi atafute daktari wake na mimi nitafute daktari wangu yes sasa ukweli julikane sasa bila DNA hata tukisinda tukitoa huyu atoe zake sijui ilikuwa wapi hiyo ISID kitu yenye itasaidia hapa ni DNA only ndio sasa itatatua hii kesi. Okay, kwa hivyo ajuzi unajua tukio kwa show nilimwambia mambo ya DNA akasema hata ako ready akaningolea nywele zake za ndevu. Hiyo nywele niko nazo. Unaweza kubali ni tufanye na hiyo ama? Eh, hey, asa. Hapana, kuna kitu kama hiyo. Waacha daktari angoe yeye mwenyewe. Au umesema daktari ndiye angoe? Eh. Hey. Kwa hivyo hii liko naye ni hii ni wachane tu na nitupe tu. Situpwe. Hata mimi naweza enda ningoe mtoto wake hata kama tuseme mtoto maybe si wake ni ngoe mtoto wake ndio zifanane. Waacha daktari angoe yeye mwenyewe. Mama Yvonne uko serious na hii story. Yeah. Anyway. Hii ilikuwa Friday unajua leo Friday imefanyika kivi tofauti. Mzee amekataa kuja. Sasa hivi tungekuwa tunishapiga watu angodhita hapa lakini juu sasa amekataa kufika. Sasa mzee mahali huko ujue mtoto ni wako kabisa kabisa. Kulingana na vile Ndumberi hapa nimekuja nimeangalia ma evidence ya macho na mambo yote. Wewe paka upigwe penalty kwa 18 wewe. Paka ushike handball. Yes. Alisema ati mtoto si wake. Ukiangalia Yvonne vizuri na ukiangalia kielaji kama ana hizo nini hizo yeah. Jicho ya Yvonne imeangalia hii side ya kielaji bado imeangalia hiyo side yeye anasema bado ni kumfanana sasa ndio tumalize hii story yote situfanye DNA umesema mpaka macho kidogo kidogo ni kama yanakuja ni kama yakuje macho umesema ni yao kabisa ni ya mzee hey. Mzee umeshika handball hii ni handball direct hi anyway mimi nitaendelea kufuatilia hii story kwa sababu sasa mzee ni kama hata hii show ya Ofrada ameiogopa after hii mambo ya legend kwa mambo ya mtoto ni kama anaogopa. Mimi nitatembea na paka tujue ukweli. Unajua mimi ni ule rafiki wa kutafuta ukweli. Si ati sasa kwa sababu mtu rafiki yangu sasa atinianze kupapasa yarana. Hii ni story ya mtoto. Kama mtoto ni wetu na mimi nitaitwa anko nikatae kwa nini? Kwanza hatuna dota. Tunamchukua kabisa kabisa. So mimi nasema leo mzee asante sana my Yvonne. Asante sana kutuleta hapa Ndumberi na kuna kanyama mali tumekula kanyama pale inaitwa hiyo club hiyo tutawapea jina hiyo kama mali kuna mali tumekula kanyama katamu hapo sana so asanteni sana manze Ofrada tunamalizia hapo hivyo pa kata.